Jina ni Sister Agatha Katuma na ninahudumu katika ofisi ya elimu ya jimbo pamoja na ofisi ya watoto PMC kama coordinator kwa PMC na kama mratibu kwa PMC ndiye coordinator na kama education secretary kwa upande wa mashule ambayo yako chini ya uangalizi wa kanisa Katoliki. Hii likizo fupi ya wiki tatu au nne hivi, tuna mpango kwa watoto wetu wanaoshiriki katika imani Katoliki. Tuna ratiba hizi wiki tatu. Wiki ya kwanza wanaendelea na mafundisho, wale wanaopokea komunio ya kwanza na wale wanajiandaa kupokea kipaimara tayari, hata sasa hivi wanaendelea na mafundisho. Wiki inayokuja tutakuwa na wao pia, kwa sababu kuna mashindano ya watoto wa PMC kuanzia vigangoni, parokiani, katika zoni na katika jimbo nzima na mwishowe kwenda katika ngazi ya metropolitan. Kwa hivyo wiki inayokuja tunawaalika watoto wote na wako tayari na wanajua kwamba tutaendelea na hayo mafundisho, si kwamba yanaanza naendelea tu, ili tuendelee kuhakikisha kwamba wako kwenye maeneo ya kanisa, maeneo ambayo ni safe, ni secure, na maeneo ambayo sio hatarishi, mahali ambapo tunawaona watoto wote, tunawaangalia, tunaweka kwa muda kuanzia asubuhi hadi saa 7 hivi au saa 6 na nusu hivi, alafu nawaachilia. Kuna wale watakuwa wanarudi mchana kwa ajili ya mafundisho mengine kama altar servers na wakipaimara na wale wanaojiandaa katika sikukuu zinazokuja, tunawaita young dancers au wanajiandaa kwa kudance. Na baadaye mpango unaendelea, tumepanga wawe na maombi mwezi unaokuja wa Septemba na kutembelea prison. Hivi vitu vyote vitawakipu busy. Kwa upande wale watoto wengine, kwa sababu pia ni watoto wanahitaji kuongozwa wa madhehebu mengine au dini zingine, pia wanahitaji kuangaliwa. Ninaamini na najua kwamba pia walezi wao, mapadri wao, viongozi wao wa dini wamewafanyia maandalizi pia. Kwa hivyo mwaliko wangu kwa watoto katika kipindi hiki cha likizo ni kwamba wawe waangalivu. Si watoto wadogo, mtoto akishafikia miaka 7 ana uwezo wa kuchagua yaliyo mazuri na yaliyo mabaya. Basi wao wakakamavu waweze kuchagua yale mazuri, waweze kuyafuata. Bangi na vitu vingine vinavyoharibu mwili ambao ni hekalu la Roho Mtakatifu hayatawasaidia. Kinachosaidia mtoto ni kufanya yale mambo mazuri, kusikiliza wazazi, kukaa nyumbani, kusaidia nyumbani, na akipewa ruhusa au kama anataka kuondoka aombe ruhusa kutoka kwa mzazi wake, kwa wazazi wake, au kwa mlezi wake, au walezi wake, ili wapate kujua yuko wapi na ameenda kufanya nini. Na wazazi pia kwa watoto bado wawe waangalifu na waangalie marafiki zao, wanawashauri kufanya nini. Kuna mambo ya peer pressure. Kama rafiki yako hawezi kusaidia kufanya mambo yaliyo mazuri, achana naye kwa sababu hakusaidii, na maisha baadaye yatakuwa magumu kwa hawa watoto ambao hawajafuata ile njia inayowasaidia. Hata katika masomo watakuwa wafanyi vizuri, masuala ya imani hawatayazingatia, labda watakuwa wanaenda kanisani, hawaendi misikitini, hawaendi mahali popote, ni kuzurula tu huku, na wakizurula hivyo watakuwa wana mpangilio mzuri katika maisha, watapoteza. Na waomba wazazi pia wapate kuwafuatilia watoto wao, kwa sababu mtoto anaweza akatoka na mzazi ajali, hajui mtoto ameenda wapi, hajui mtoto anafanya nini, harudi nyumbani, asijirudi nyumbani, alale kwenye ajui, asilale. Wazazi wengine unakuta hata hawajali, wanafurahi kwamba mtoto ameondoka, labda hata sumbua kwa hili na lile. Lakini naomba wazazi, mtoto wako akitoka mfuatilie na mpe wakati au muda wa kurudi nyumbani. Kama ametoka na anaenda sokoni, unajua anachukua dakika 10 au 15, zikishapita
anza kuhangaika na kujaribu kutafuta yuko wapi. Na asiporudi kwa wakati ule anatakiwa kurudi, basi hebu ongea na yeye umshauri ili aweze kufanya yanayotakiwa kufanya. Labda ukimwachilia hivi atakuwa hata anakuwa tu kama mti, atakuwa ana tabia, ana nidhamu, ana chochote. Nidhamu ndio binadamu. Basi na ndio heshima kwa kila mmoja anayeonyesha nidhamu nzuri. Pia hizi simu za kisasa, smartphones, pia zinawaharibu watoto. Kumwashiria mtoto wako kutumia simu kuanzia asubuhi mpaka jioni na ujui ni vitu gani anaangalia, ni vitu gani anasoma, ni picha za aina gani ana watch, na ucontrol ama TV au chochote kingine kile anachotaka kufuatilia au kuona, mwisho wa siku hivyo vitu vinabadilisha mawazo ya watoto. Angalia ni nini mtoto anafanya na simu yako. Najua watoto hawana simu lakini wanatumia simu za wazazi. Angalia anafanya nini. Control hizo simu, toa zile channel katika TV ambazo si nzuri kwa watoto, waachie zile ambazo ni nzuri ambazo una monitor kama mzazi. Na wewe utafurahi hata baadaye kuona mtoto wako kwamba anakuwa vizuri. Mzoeshe mtoto wako kwenda msikitini, mzoeshe mtoto wako kwenda kanisani, mzoeshe mtoto wako kusali akiwa nyumbani, mzoeshe mtoto wako kurejea, sababu kazi ni nyingi mashuleni akiwa nyumbani, ili aweze kutumia muda wake vizuri, sio kumwachilia tu hivyo. Usiache mtoto wako nawe ndiye anaamuru katika familia ni nini cha kufanya, ni nini afanye, ni nini kisifanye. Hapana. Umepewa mtoto na Mwenyezi Mungu ili umlee kwa njia inayofaa, sio yeye akulee, lakini wewe umwangalie na uhakikishe amekuwa kama binadamu bila anatakiwa. Kwa sababu umeumbwa, ameumbwa kwa sura na mfano wa Mwenyezi Mungu, na Mungu ametuumba tumjue, tumpende, tumtumikie na mwishowe tuende kwake mbinguni. Watoto wanazaliwa bila kufahamu chochote, ni sisi tunawafundisha. Basi wazazi, wafundisheni watoto wenu yale mambo mazuri, hasa kumjua Mungu, kumpenda. Na ukimfundisha mtoto wako kwenda kanisani, kusikiliza neno la Mungu, kusoma Biblia na Qurani na nini, mafundisho yake ni mazuri, atakuwa bila shida na ataachana na hizi tabia mbaya. Pia hata kama wewe ndio mvuta bangi nyumbani au ndio unauza hivyo vitu, basi mtoto anajua hiyo ni maisha ya kawaida. Achana na hizo biashara ambazo haziwezi kumfanya mtoto kusoma mambo mazuri kutoka kwako, kwa sababu wewe ndiye kielelezo, wewe ndiye mfano kwa mtoto wako. Yale unayofanya kama ni mazuri atayaiga, kama ni mabaya atayaiga pia. Angalia pia marafiki zako wanaokutembelea, wanakuja wakiwa namna gani, wamekunywa, wamelewa, wanaongea lugha ya namna gani, ni lugha inayopendeza au ni lugha mbaya. Hivi vitu vyote watoto wanasikia, hata kama hawajibu, lakini wanasipokea na wanafikiria ndio maisha ya kila siku, na wanaendelea kuyatekeleza wanapoendelea kukua. Basi wazazi, tuwe waangalifu. Ombea watoto wako pia, Mungu aweze kuwasaidia, afungue masikio ya ndani ya imani na moyo wao ili waweze kumsikiliza. Wewe ndiye anaweza kuwalea inavyotakiwa, na wewe ndiye mlezi hapa duniani. Shirikiana na Mwenyezi Mungu, ombea watoto wako waelekeze kufanya yale yaliyo mazuri. Asante.